sasa? Poa. Unaitwa nani? Naitwa Jackson. Juliet. Ndio. Naitwa JJ. Naitwa Jackie. Naitwa Ray. Naitwa Ray. So, how many is okay, uko na sexual partners wangapi? Uko na mademu wangapi? Baina hivi. Nyadi si wajui watano. Ila tu ni sana tu kasa ba hivi. Moja. So wewe kufanya sex ilikuwa peer pressure ama ilikuwa wewe kutitakia? Yes, kwa kwanza anza diet ilikuwa peer pressure hivi. Hey, what do you think about contraceptives? Like like contraceptives ni muhimu, like CG mboku zisu juu stumiangi. Like, how often do you have sex, and if it's so often, do you normally use protection? Actually, I use protection every time I have sex with somebody. Lakini mimi utake karibu 2 weeks or even a month. What do you think, youths wanafaa kutumia protection sama? Yeah, youths wanafaa kutumia protection, especially because inasaidia in health promotion behaviors. And I think each youth anafaa kutumia protection.